Taking pictures. Yeah. Now there is okay. Yeah, it's okay. We should go together. Maybe you count 1, 2, 3 and then you put it in the water. What you Angalia. Sote tumeenda pande moja najua. Angalia, zende pamoja hizo mawe. Otherwise one will keep on staying. Zende pamoja hizo mawe. Ukisema 1, 2, 3 alafu naachilia. Ngoja. Tumeelewana? Haya, 1, 2, 3. Zuia po kusire. Ama unaangalia. Don't deploy because you are past the point now. Rashidi. Hii nimekusetia kamba fresh hii hapa, kamba hii. Haya sawa. Ikiwa shika miguu Thank you.
kwa vile jembe anajitoa hata yeye.